Msikilizaji, maelfu ya Wakenya tayari wameweza kufika hapa Jacaranda Grounds kwa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, ambaye wakati wote kuanzia sasa hivi atakuwa anaanza kuzungumza na wakazi hapa Kamkunji Grounds. Lakini maafisa wa polisi wa GCU wameweza kujaa kwa wingi sana kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya ambaye atakuwa analalamika kuibiwa ama kuweza kufanyiwa kitu ambacho sio kizuri. Kwa hivyo hali ya usalama imeimarishwa kabisa hapa Jacaranda Grounds, wa Raila Odinga akigojewa wakati wote kuanzia sasa hivi kufika hapa Jacaranda Grounds ili kuweza kuzungumzia kuhusu uchaguzi ambao utakuwa ama uchaguzi ambao ulipita tarehe 9 mwezi wa 8, lakini pia kuwapa wafuasi wake the way forward, watakuwa wanafanya nini hapo mbeleni kuhakikisha kwamba wamerudisha zile kura ambazo wamekuwa akisema kwamba waliibiwa na Rais William Samoei Ruto pamoja na Wafula Chebukati. Cha msingi, endelea kusubscribe hapa Jaytan Media, kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika tutakuwa tunakujulisha live hapa Jaytan Media. Mimi na drama Jaytan, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutune in.